Now, Kenyans with complaints about historical land injustices have until September the 20th this year to submit their grievances to the National Land Commission. A section of rights groups believe that Kenyans have not been sensitized enough on the matter, calling for urgent measures to ensure no one is locked out. With the clock ticking to 20th September 2021, the date on which Kenyans who have suffered historical land injustices should submit their plea, land activists in Kilifi County are aware that many Kenyans, especially those in the coastal region, are not aware of the deadline and could be locked out. Ukweli ni kwamba ikiwa hutafanya hivyo kufikia tarehe 21, basi nafasi hii itakuwa imepotea. Ningeomba serikali ituruhusu tuwe na vikao tu kama vile watu wanavyoenda kanisani Jumapili, kama vile watu wanavyoenda misikitini. Tuwe wachache kwenye makanisa, tuelimishane, tuwe wachache, tuweke tu vikao tukitumia local administration, ili watu wetu tukaweze kuelimisha na tuwafahamishe wafanye bidii. Wale ambao hawajaandika hizo petitions kwa National Land Commission, tuwahimize waandike, na kwa wale ambao tayari pengine washaandika pia waandike barua zingine, zile ambazo tunazita kwa lugha ya Kiingereza, wafanye zile tunaita follow-ups. A land activist in Sabaki wards Tembo Kaviha believes that Kenyans have not been sensitized enough on the provision. Ni jukumu la county government to create an institutional framework for civic education. So, kama ni county, kama ni serikali gatuzi ifanye haya na haifanyi, hiyo still ni kama inadhulumu mwananchi wake pale chini. So tungeomba serikali iruhusu vikao, wananchi wawekewe vikao na mashirika ambayo yako na ufahamu kuhusu jambo kama hili la mashamba, kama vile IPD na mengineyo, wapewe hiyo nafasi. He now wants the government to allow grassroots administrators like chiefs and their assistants, as well as community-based organizations, to hold sensitization meetings so that those who have claims can submit them before the deadline. Harakati za kutafuta uhuru, ardhi yako ilichukuliwa au ardhi yako iliporwa kwa njia ya ufisadi, ama serikali ilichukua ardhi yako na ikaitumia pasipo idhini yako na kwa dhulma, basi wewe una haki ya kufanya maombi yako kwa tume ya ardhi ili tatizo lako liweze kuangaziwa. Timothy Kipnosu for Lunchtime News.